Wait, CJ! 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 Hapo tuta Babe, nataka unambie ukweli. Kwani wasichana wangapi wanakuja hapa? Lazima. Kwa nini? Wewe unaleta wasichana wangapi? Runomu huyu mwenyewe lazima mtoke hapa. Kila wakati tu tusichana na Simon nini baa? Kwa nini uwezi muonyesha bafu yako? Sasa bafu yangu si kwani unaokea hapa? Umuoke si yako. Unaleta tu wasichana na uwezi waonyesha bafu yako. Ushangi bafu yako. Ona sasa wewe bro. Nione nini? Kuna kitu kama hiyo. Tolaro una lazima. Yaani wasichana wenyewe wananifuliana nguo. Hapana ni mambo. Mimi na wewe unakuwa unafua nguo. Mimi sijui. Hakuna msichana alikuja hapo. Kila siku lazima hii plot mtatoka. Hapana, niambie uko nataka mtatoka, aenda muongelee kwanza huko. Isaimo ba. Chamuloshi leo sio khale. Kuna kitu kama hiyo. Yaani tauzo singa angalipa afuta. So singa angalipa afu leo. Ni kundi mazilomo kha. So singa marumu manyo mono no we mono no no. So mo binanu. So mo ke she. Akhabana wenya na marumu ka khulo ba no unjo na. So mo ke she so bo ke she. Ata. Kila mo. Akwe na. So mo ke si muonyeshe ba yako. Ba. Yaani bubukuzo. Bubukuzo. Sino kunjo na kila kubela sino kubela kana nini sina nani ka khuloba. So muoke sali bafu hiyo. Si muonyeshe. Yaani bebe nasema. Ole. Umezoea tu kila wakati kila siku. Hapana but mimi nimeambiwa kila siku. Wanafuanga nguo. Enda muongelee uso kuno rakonyo rau ya. Nendi kila siku unaleta wasichana. Leo umeleta huyu, kesho unaleta huyu. Bebe achana, ni uongo. Akwenda. Kwendeni hata mtatoka hapa. Wewe unaharibu kwanza watoto au hata mimi ni wa shule huyu. Mtu aoshangi bafu yake, alafu analeta wasichana na wanaenda kwa bafu ya wengine. Hana mandevu. Hehehehe.